And here we have two kinds of people. We have what we call the civil society. The proper civil society, wale wanakuwa na wananchi kama Red Cross, World Vision, na wengine wengi. And then we have the evil society, wale wanalipwa pesa na serikali za nje kuhujumu serikali yao. Ukiwaangalia wako na designer watches, overhead yao ni 80% kwenda juu. Mtu analetewa dola 10,000 ya Marekani, hiyo ni milioni karibu ngapi ya Kenya. Alafu yeye amenunua gari kama hii air condition. Mwananchi wa kawaida anakuja kudanganya ati amesaidia Tana River. Haya mambo, na sisi sasa tutaanza kuaudit. Kama kuna miscarriage of justice, I agree with the president. Kwa hivyo, hata judiciary hakuna malaika peke yako huko, kuna hata mashetani huko pia. So, in every society there is an abnormality. Katika executive kuna abnormalities. Katika judiciary kuna abnormalities. Hata katika parliament kuna abnormalities. So every part of the society they have their weaker part. Tusijibishane hapa. Ati rais amesema hii, law society tuta demonstrate. We'll also demonstrate against you. Nini mnakula pesa ya wananchi tu amsemi ni ngapi mnaweka ya kuiba ya watu. Haya ndiyo mambo yalitufanya tuje kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza inajali maslahi ya watu. Wananchi tuombiane ukweli. Unga mwaka jana ilikuwa pesa ngapi wakati kama huu? Zaidi ya 240 sio? Imeenda mpaka ngapi? 250. Leo imeteremka mpaka 160. Kwa supermarket ingine mimi nanuaga chakula nimeona pembe flour mills wanauza 149. Hii gharama ya maisha imeanza kupungua ama haijaanza? Sasa hii kelele, kitu ya kwanza si ni tumbo? Mwananchi ya chakula ya mwananchi ikiteremka. Ruto alituambia yeye hawezi kuwa anaweka uongo ati uchumi onekane mzuri. Hapana, asema wananchi wajue ukweli uko wapi. Aliweka fertilizer, chakula ikawa mingi sana, kama si mvua ya juzi chakula ilikuwa mingi na watu wanalima. Hiyo imefanya bei ya chakula kufanya nini? Kushuka. One way of reducing the cost of living kwanza ni chakula. Basic ni chakula. Chakula imeteremka bei. Hiyo tumekubaliana. Juzi last week waliachilia bilioni 38 ya kwenda kusaidia mashule, watoto wa shule wasipate shida. Ni kupunguza maisha ama si kupunguza? Bei ya mafuta si imeanza kuteremka? Mtu amekaa only 1 year in the office. Kurukurukuru kakarakakara. Hii upuzi. Serikali ya Kenya Kwanza inajaribu kutibu maradhi iliachwa na marais waliopita wa mkopo waliokopa dunia mzima. Hasa hii ya mkopo inalikopewa leo inalipwa kesho kama hizi za Eurobond. Huyu analipa madeni. Serikali 47 za gatuzi zinamwangalia. Zamani hata pesa yao inachelewa hata tamu mbili tatu. Safari pesa wanapewa hapo hapo. Mtu wa kaunti asikudanganya hawajapata pesa. Pesa yao yote wanapata on time. Serikali ya Ruto hiyo. Siku hizi mayatima wanaangaliwa, wanaletewa vitu kidogo pesa kidogo kidogo. Wazee wanaletewa pesa kidogo kidogo. Serikali ya Ruto inafanya hiyo. Mbona hii haionekani? Mnataka tu kusikia watu wa mdomo saa yote, "Oh, gharama ya maisha. Oh, Ruto hii." Hata chifu akifanya makosa hapa, sema Ruto ameharibu. Kwani Ruto ndio chifu? Amepatia kila mtu kazi. Watu wakiharibu tulaumu wale. Sawa sawa. So, msione tu ubaya, hata uzuri wa mtu museme. Ruto amesema hawezi enda kama kundi ya marais kwenda kukana rais moja wa nje. Alafu wao wapige picha tu watoke. Paka marais sasa walianza kuja. Hata mfalme wa Uingereza safari yake ya kwanza alifanya Kenya. Kenya imeheshimika sasa. Kama si midomo zetu.
tede nunu mutalani horia woti das kamna abotinga kun malu dalen ananu dangi daktanu yak alagete kwa hivyo workshop kamna wani senkarkarina inshallah dipka ne wakat serrafu da wani serrafu dinna binadam dande tedi bolir rafutu an ka kan yes ne ujisla tanu da rige ne bukatar ragure ninne hanu jati sai ko timbalen am ta garum jabeno le bulai kwa hivyo inshallah mo kitub suma yuri dagjala hafe bare du gawul manjira hori ke ninne wa barakat kanne wa nin lilla sanu jabesin ka chafen sun ha am tinni wa jirate ha dabe dale ndio kwa hivyo tanti gabab dum tana bibi num dufa dufa senu mana so du date sen womba fe duni mbiye ku wa tallati beka ha na ku kamteni amoman wangu dionuti ajaline insha Allah ndate sana hata kuna maendeleo inaweza endelea bila kuwa na usalama me wanda gesent kanina malukant kasaba amo anini kwa hayo mengi na machache aninujita na itumdabe woda toke tarata rusi kamna na yete yarto ka lakini watu hawajakaa vizuri boss yani pande huo watu wapange line chief sawa vile wanataka jamaa wanataka line ama apige line line eh apige line ondoa apige line mama bao anashika hivi ni sababu hii yale Wananchi watukufu hamjambo. Wananchi watukufu hamjambo. Mheshimiwa wetu amekuja hapa pamoja na wageni ambao wametoka kwa sababu ya kuja kutujulia hali na ile hali tulionayo na haya yote yanatupitia. Tumeshukuru. Asante. Haya ninge akaribisha wale wageni na waheshimiwa wote waliokuja pamoja naye kwa sababu ya kuwajulia hali zenu na kujulia ile hali vile tunavyoendelea katika kata hii. Tumekubali. Tumeshukuru.